Kwa hiyo namfahamu alisomea kwetu primary school miaka hiyo ya gizani huko Sabini, miaka ya Sabini. Sasa kitu ambacho nataka nikiseme for the record sio hicho cha mimi kuwa mdogo wake. Niseme for the record, Job Ndugai akiwa naibu speaker ndiye aliyewezesha mjadala wa ripoti ya kamati ya PIC juu ya Tegeta escrow kufanyika. Mnakumbuka ule mjadala bungeni ule? Ule mjadala ule, kama asingekuwa speaker Ndugai, ulikuwa unazimwa na kina speaker Ana Makinda. Mheshimiwa Zito ame na kamati yake wamewasilisha ripoti yao. Ana Makinda akawa anasafiri, nafikiri alikuwa anaenda Paris au wapi, kuna mahali alikuwa anaenda, akaacha maagizo kwamba hii ripoti isijadiliwe mpaka nitakaporudi. Na ndio ilikuwa inatoka hivyo. Wakati Ana Makinda ameondoka, anayekalia kiti Ndugai akatuita, aliniita mie, nakumbuka alimuita mheshimiwa David Silinde, huyu mheshimiwa James Lembeli alikuwa mbunge wa Kahama, na kulikuwa na mbunge mwingine wa CCM nimemsahau jina. Katuita nyumbani kwake Dodoma mchana kwenye lunch break, akaenda akatuambia, jamani, hawa jamaa wameiba mahela yote haya, kwa maneno yake, najaribu na recall maneno yake, sawa, wameiba mahela yote haya, wamegawana, hawajatoa hata kidogo kwenye chama, halafu wanataka sisi tufunike makombe hii ripoti isijadiliwe, tusikubali. Sasa nafanyaje? Tutakaporudi bungeni, David Silinde wewe lianzishe, siomba muongozo. Ukiomba muongozo, simama mheshimiwa Lissu, nitakupa nafasi. Ukisimama mheshimiwa, nitampa nafasi Lembeli. Lembeli akisimama, nitampa na alikuwa kesi au some other member wa CCM. Tukajipanga sebuleni kwa naibu speaker, kwa Ndugai. Tulivorudi jioni, kikanuka, akazungua, tukakianzisha kama tulivyopanga, tukapiga piga, akasema sasa jamani, naomba kamati ya uongozi ikakae tujadiliane cha kufanya. Tulivyoenda kwenye kamati ya uongozi, kaenda kusema huu mjadala lazima ufanyike. Spika Makinda alikuwa ameacha maagizo usifanyike bila yeye kuwepo. Huku nyuma ikawezekana mjadala ukafanyika. Ilikuwa Ijumaa, Jumatatu, nafikiri Jumatatu ndio mjadala unafanyika. Ilibidi wamtafute spika alikokuwa amesafiri, wamsafirishe arudi, ili hili bomu aje ajaribu kulizuia. Alipokuja spika akakuta tayari bunge lishaamua mjadala unafanyika, kwenda kwenye kamati ya uongozi. Sasa hakuna, hii ngoma lazima izungumzwe, na yaliyofanyika ya escrow na yafahamu. Aliyawezesha huyu mtu wa Ovyo, huyu na ni wa Ovyo kweli kweli, lakini aliwezesha hilo. Sasa that is for the record, ili tutana kamati gari ndenda wata nini atakupanga. Kwa hiyo ukiangalia kamati za Ana Makinda na kamati za Samuel Sita generally ziliendana na pre
references ziliendana na mapendekezo ya wabunge wenyewe. Bunge la Ndugai la kwanza kabisa 2015, zile kamati zilipangiwa Ikulu, orodha ililetwa kutoka nje ya bunge. Eh, tukaenda mimi na mwenyekiti, mwenyekiti yuko gerezani sasa hivi, tukaenda kumuona Ndugai na naibu speaker Tulia Axo, kanaambia imekuaje, yaani tulivurugwa wale wabunge ambao wana experience ya kazi za bunge. Wabunge ambao wana experience na kamati hii au ile, vurugwa kabisa, pangiwa kamati, yaani tulivurugwa hasa kwenye kamati, zilipangiwa Ikulu. Nimeenda na mwenyekiti kwenda kumwambia speaker inakuaje, na Tulia Axo alituambia nilikuwa sijaangalia hiyo orodha. Kwani vipi, ulikuwa hujaangaliaje orodha wakati wewe ndio unayetengeneza nini, unatengeneza nani, unatengeneza kamati, wewe ndio unateua kamati, unawezaje usijue imekuaje? Ndio tukajua kamati za bunge zimetengenezwa na watu wa Magufuli, na alimleta yule mtu alikuja kuwa katibu wakati napigwa risasi, huyu Steven Kagaigai aliyekuwa mmoja wapo wa maafisa wa Ikulu, akaletwa kuja kuwa katibu wa bunge. Kwa hiyo with Speaker Ndugai being the speaker, Magufuli took over bunge completely. Kwa hakuna kinachofanyika bungeni kama Magufuli hakitaki. Tukaletewa utaratibu, unapeleka hotuba ya kambi rasmi ya upinzani, inakatwa, wanaamua kitu gani ndio kisoma, kitu gani kisiingie kwenye record. Speaker Ndugai akavuruga haki ya wabunge kuzungumza bungeni, and thereby whatever freedom iliyokuwepo ya speech ndani ya bunge aliipoteza kabisa. Bunge likawa ni completely subservient to Ikulu ya Magufuli. Mbunge anayejaribu kubishabisha wa upinzani ndio wabishi, kazi yetu ni kubisha. Tulifukuzwa sana na Speaker Ndugai, kwani haribu bunge sana. Na ndio maana nasema it can only be a matter of nini, of jubilation kwa yeyote ambaye anafahamu mambo ya Ovyo ambayo aliyafanya Ndugai. Alijidhalilisha mwenyewe kwa kwenda kujiprostitute Ikulu kwa namna alivyokuwa anafanya. Na kwenye hili niseme hapa kabla sijaenda mbali, hayuko peke yake. Speaker Ndugai sio mkuu wa muhimili pekee uliojiprostitute Ikulu kwa miaka hii sita. Jaji Mkuu Ibrahim Juma ni mwingine, kwa sio mwenyewe, sio peke yake. Sasa ameng'oka leo, na kung'oka leo kwake leo kunathibitisha jambo moja kubwa, ukiacha hii kwamba lilikuwa ni jitu la Ovyo, ndio maana lilikuwa aliomba msamaha hata kwa namna alivyoomba Ovyo kabisa. Lakini imethibitisha kitu kimoja muhimu, kwamba katika nchi yetu mhimili pekee wa dola ni rais, wala sio serikali, ni presidency. Na mhimili huu hauhojiwi hata kidogo. Dhambi ya Ndugai ni kuhoji mikopo ya serikali ya Samia. Hakusema anataka kugombea. Hayo wanaosema kwamba hii ni homa ya 2025 ni ya kwao. Kauli ya Ndugai ni kwamba tunakopa nchi itapigwa mnada. Kwa kusema hivyo, kwa kuquestion mikopo, ameonyeshwa mlango. Mimi nimesema ni siku ya furaha sana kwangu kwa sababu alikuwa wa Ovyo, lakini sababu ya furaha kubwa zaidi ni kwamba imeondoa
kuondolewa kwake kumethibitisha beyond any doubt kwamba nchi hii ina muhimili moja tu wa dola. Hakuna cha bunge wala cha mahakama, ni raisi. Na raisi huyu ni raisi wa kifalme. Huyu ni mwanamke, kwa hiyo sio mfalme, ni malkia. Malkia. Tuna mfumo wa raisi malkia sasa hivi. Hii imethibitishwa beyond any doubt na Speaker Ndugai. Kwa sababu kuzungumza alichozungumza sio kosa, sio kosa ukiangalia kwa sheria yoyote ya Tanzania, kusema alichosema sio kosa. Hata kama angekuwa anazungumza akasema nataka nigombee urais, lisingekuwa kosa. Lakini kwa sababu tunazungumza nchi nayo yenye muhimili moja wa dola, muhimili wa rais, any hint ya kutoka ndani ya mfumo wao, any hint of disloyalty, adhabu yake ni mauti ya milele ya kisiasa kama hii ya Ndugai. Kwa hakuna tena ubishi kwamba hii dola ni dola ambayo Rais Nyerere alisema mwaka 78 ana madaraka ya kidikteta. Nchi zenye mifumo ya kidikteta ni nchi ambazo mkuu wa nchi anakuwa na unquestioned power. Anakuwa omnipotent. Anakuwa hagusiki. Hawajibiki, hawajibishwi, hahojiki, hahojimu. Ndiyo nchi zenye mfumo wa kidikteta. Na Nyerere aliyasema hayo 1977-78 kwenye mahojiano na BBC. Na aliyasema miaka 9 kabla 1967 kwenye mahojiano yake na gazeti la Observer la London. Nchi hii ina katiba inayompa rais madaraka ya kidikteta. Yalikuwa maneno ya Nyerere haya. Leo yamethibitika. Na kwa sababu hiyo, sisi ambao tunataka nchi ya kidemokrasia, agenda ni katiba mpya. Katiba ambayo rasimu yake ni rasimu ya Warioba. Tunahitaji tuende nayo mbele. Hao tumezungumza sana hizi siku mbili tatu, wanajitudanganya danganya na habari ya mchakato wa Samia na Mutungi. Wasituchezee. Kama bado wanafikiria kwamba kuna chochote huko, leo iwathibitishie kwamba salama yetu pekee, kama una nia njema, salama yetu pekee na salama pekee ya nchi hii ni katiba mpya on the basis ya mapendekezo ya Warioba. Na mwisho nimalizie, kesho saa 4 kwa saa za Afrika Mashariki, chama chetu kitakuwa kinatoa kauli yake rasmi kuhusiana na hii siku ya historia. Haijawahi kutokea, nirudie, haijawahi kutokea kwa speaker kuondoka madarakani kama ambavyo muovu huyu ameondoka leo. Ni siku ya kihistoria, whichever way you like it. Either unaomboleza kama Ndugai mwenyewe au unashangilia kama mie, ni siku ya kihistoria kwa sababu ambazo nimezisema. Nawashukuruni sana, tuendelee na mjadala.